Waziri wa Elimu Amina Mohamed leo yuko mjini humo ambako watazuru shule zote ambazo zinafanya majaribio ya mtaala mpya wa masomo kwa shule za msingi. Mwanahabari wetu Evan Sasiba anafuatilia taarifa hiyo, na sasa basi kama unavyomwona hapo pembeni tunaungana naye moja kwa moja atueleze iwapo Waziri Amina amefika katika eneo hilo na ni yapi mengine anastahili kufanya katika harakati hizo za kuhakikisha kwamba mtaala mpya huo unafanikiwa katika shule zetu. Asiba, kazi kwako. Mwanahamisi na Nimrod uliosema tunawapata kwa njilio sawa. Hii likiwa tu ni ziara rasmi ya waziri anayesimamia masala ya masomo, Daktari Amina Mohamed, akiwa tu anatembelea shule kadha wa kadha, hasa zile zilizokuwa waseme kwamba wanzilishi wa mfumo huu mpya wa masomo, mtaala mpya wa masomo, hasa na kuruni shule nane ambazo zilizochaguliwa kuanzisha mpango huu wa hiyo ilikuwa mwaka jana, wakichagua tu shule nane, na baadhi ya shule hizo tuko katika shule moja yake inayojulikana kwa jina St. Mary's, ambapo waziri wa elimu anatarajiwa kufika hapa dakika chache, pengine muda mfupi ujao. Hii tunaarifiwa kulingana na mseme tu mpangilio wake ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza ameelekea katika shule ya Kiamaina inayopatikana katika eneo la Bahati, ambayo pia ni shule moja yake ya shule ambazo zilizokuwa katika ile hali ya kuangalia mfumo huu mpya iwapo unafanya kazi au vipi, na kisha baadaye pia ataweza kutembelea shule tu ya shule ya Moi Forces Academy inayopatikana katika eneo la Net. Hiyo ni shule ya upili. Shughuli nzima ya kumpeleka huko ni kuangalia tu pia iwapo wale wanafunzi wa kidato cha kwanza wameweza kujisajili wote, na iwapo kulikuwa na changamoto zozote, hasa ni wiki mchache tu baada ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanza kuingia shuleni. Kisha baadaye ataweza kutembelea shule hii tuliyo sasa hivi inayojulikana kama St. Mary's, ambayo pia shule hii kuangalia mwaka huu kulingana na wale ambao tumeweza kuzungumza nao ni kwamba shule zote mjini Nakuru, si mjini Nakuru peke yake ila nchini nzima, ni kwamba madarasa ya chini kuanzia darasa la tatu la pili yakiteremka wote wameanza mfumo huu mpya kuangalia ni vipi unafanya kazi. Na itakumbukwa kwamba ni siku ya tarehe 18 ndio ilikuwa siku ya mwisho ya mfumo wa kidijitali wanafunzi wa kidato cha kwanza kujisajili. Hiyo pia ni sababu yake kuu ya kuwa hapa kuangalia vile ilivyo na iwapo kulikuwa na changamoto zozote. Kisha tuseme tutasalia hapa kuangalia yale yote yanayojiri kuhusiana na siara hii rasmi ya waziri anayesimamia masala ya masomo Amina Mohamed.